haimaanishi CCM oye. Sura ya pili ya mnafiki, akiahidi jambo hatekelezi. Na sura ya tatu, ukimwamini aaminiki anafanya hiana. Na wanashinyanga wakaongeza ya nne, sura ya mnafiki ni mtu mwenye nongwa na roho mbaya. Ulikuwa unatosha kabisa peke yako kuendelea na jazili, hukustahili hata kupiga kampeni. Wanafiki wapo barabarani nao wanataka nafasi yako. CCM oye! Mheshimiwa Rais, katika jimbo letu la Shinyanga, wana Shinyanga wanajua, dunia inajua, Tanzania inajua, wewe Mheshimiwa Rais sio mnafiki. Wapo wanafiki Shinyanga. Sisi katika sekta ya elimu umesomesha watoto wetu bure, elimu ya msingi mpaka sekondari umetupa zaidi ya bilioni 6.7. Katika sekta ya afya umetupa zaidi ya bilioni 2.1. Katika sekta ya miundombinu Shinyanga leo unaiona inang'ara, inapendeza. Nolo haba jingi wangoyo zunguka tuwege tarajile hondo na vivi, kwa sababu kuna taa, kuna barabara, na mradi huo bado unaendelea. Mheshimiwa Rais, umetupa bilioni 25.1. CCM oye! Kwa sababu wewe sio mnafiki Mheshimiwa Rais. Katika kilimo na mifugo wewe umetupatia zaidi ya bilioni 4.3. Hizo ni kwa ajili ya watu wetu. Haukuwasahau wakina mama, vijana na walemavu. Katika fedha za onsos za halmashauri ni wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, katika ahadi zako ulisema kwamba nitahakikisha vijana wanapewa fedha kwa ajili ya kupata fursa za mitaji na biashara. Na huu sio mkopo kwa sababu hakuna riba. Umetoa zaidi ya bilioni 861 kwa ajili ya vijana, wanawake, lakini pia na walemavu. Hiyo ndio utekelezaji ambao umeusema na leo una la kuzungumza Mheshimiwa Rais. CCM oyee! Mheshimiwa Rais, tuna mengi ambayo umeyafanya. Haukuishia hapo. Kwenye sekta ya afya kama nilivyosema, umetujengeza anati, lakini pia tunaona ambulances zimeendelea kuwepo. Zaidi ya hapo, umeendelea kuahidi kwamba utaongeza idadi ya vituo vya afya, zahanati na maeneo ambayo ni korofi kwenye miundombinu, umetuahidi utatupa lami. Mheshimiwa Rais, wana Shinyanga hawa wamesema kwamba katika nyimbo mbili kwa sasa uimbe, wanasema Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitatembea na wewe. Unatembea na Mungu na viongozi wa dini wanakusikia. CCM oye! Lakini tarehe 28 wana Shinyanga wamesema tutakuwa tunaimba. CCM oye! Taarifa wanayo, watatetemeka, wataendelea hivyo kwa sababu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuliongoza taifa hili ni mpango wa Mungu. Mama yetu Janet anaendelea kumuombea na wanafanya kazi pamoja chini ya uongozi uliosimama wa Chama cha Mapinduzi. Hiki ndicho chama kinachoahidi na kutekeleza. Ni wakati wa kuweza kuleta mabadiliko. Waheshimiwa wananchi wa Shinyanga, ninaomba kula zenu. Ninaomba kula za madiwani wenye akili nyingi, naomba wasimame hapo walipo. CCM oye! Ninaiona Shinyanga mpya. Ninaona uelekeo mpya ambao Mwenyezi Mungu ni mpango wake amamua iwe hivyo. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ni kikao chako, tutakutana majukwani na yale ya wale ndugu zetu tutayasema huko. Mungu awabariki sana. Asanteni sana, naombeni kula zenu. CCM oye! Wafanya kazi wote, ae, ae, chakueni CCM, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hizo ndio engine ndogo ndogo za ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Piga makofi kwa Patrobas Katambi. Nimejiwekea kadesturi, kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa amkaribishe ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huu wa rais, huwa napenda kwa unyenyekevu na kwa heshima niwatambulishe kwenu mama yetu, ambaye anafanya ndugu Magufuli akiwa anapiga kazi, akirudi nyumbani mambo ni mazuri mno. Mama huyo, naomba nimtambulishe kwenu mama yetu Janet Magufuli. Makofi mengi kwake.
Na kama zawadi ya mama, naomba Lina Sanga, panda hapa jukwaani, utupigie ile mwimbo wa kina mama ule, nikiwa namweka sawa mgombea kuja kusema na sisi. Lina, karibu sana. Piga kelele, sisi emu oye. Tunatupilia mbali hofu haikwamishi kwetu chapa kazi na umahiri. Tunatupilia mbali hofu haikwamishi, twaendelea na kazi kwa ujasiri, na inatupa thamani sana mama zangu, asante sana mama Janet, nakupenda sana. Nataka kuona mikono hivi wote. Wote hivi. Twende. Hivi.